Somo langu leo linaitwa vita ya kukaribia kupata. Mwambie mwenzako vita ya kukaribia kupata. Watu wengi hawajui kwamba ukikaribia kupata naturally vita huwa inaongezeka. Kwa mfano, ukiingia vitani, mnapotaka kuteka mji mkuu, mnaweza kupigana vita, mkapigana vita, lakini kuna mahala kwenye kiti cha enzi chenyewe. Kwa mfano, tulipokuwa tunapigana na Idi Amin kule vita vya Kagera, kutoka kule Mtukula kwenda kule kuteka mji mkuu, unapokaribia kupata vita huu inakuwa kali sana. Na kwenye ulimwengu wa roho kuna viashiria. Hebu sema viashiria. Hebu sema viashiria kwamba mtu amekaribia kupata. Kuna viashiria, na shetani anaweza kuvisoma hivi viashiria. The devil, God is God of signs and symptoms. Unapokaribia kupata kwenye ulimwengu wa roho kuna viashiria, na kama nilivyosema kwamba walio gizani wanaona vizuri kuliko walio nuruni. Tukiwa nuruni hapa, sisi tumewasha taa zote, alafu mtu yuko barabarani kule akiangalia kwetu sisi anatuona vizuri zaidi kuliko sisi tunaweza kumuona yeye. Na ndio sababu mamajusi wa mashariki, hebu sema mamajusi wa mashariki, walikuwa ni wachawi hawa. Wametoka mashariki ya mbali, wenyewe wanafika mpaka Israeli, wanajua kwamba amezaliwa Mwokozi. Lakini watu walio katika Israeli hata hawajui kinachoendelea. Walio gizani wakati mwingine wanaona sana. Ndiyo maana ya maandiko haya yanasema kwamba wana wa giza wana hekima katika giza lao kuliko wana wa nuru. Wanajua kabisa mambo yanayoendelea. Kwa hiyo kuna majira ya kupata, kuna wakati wa kupata. Hebu sema wakati wa kupata. Rudia tena, sema wakati wa kupata. Ni kama unavyosoma kwenye Biblia, ulishaye kusoma vizuri kwenye kitabu cha Mhubiri, ile sura ya 3, inasema kila jambo na majira yake. Na ile Mhubiri sura ya 3, kila jambo na majira yake, na wakati wa kila kusudi chini ya nchi, chini ya mbingu. Inasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa vita na wakati wa amani. Anasema kila jambo na wakati wake. Sasa hata Mungu na yeye ni Mungu wa wakati. Hebu nisikie unasema Mungu ni Mungu wa wakati. Rudia tena, Mungu ni Mungu wa wakati. Kuna wakati lazima uwadie ili Mungu afanye jambo. Na ndiyo maana kwenye Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 inasema hivi: ulipowadia utimilifu wa wakati ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanae. Muda umepangwa kwa ajili ya kila mtu kwa jambo fulani kutokea. Sasa unapofika utimilifu wa wakati, mbinguni wote wanaangalia, wanasema umefika muda wa Eliza sasa hivi. Kwa hiyo mbinguni wanaachia cha Eliza hicho, kwa sababu imefika Kairos moment, yani muda wa Eliza. Umefika muda wa fulani sasa hivi, wanaachia mbinguni. Wanapoachia mbinguni, kikianza kuachiliwa kule hapa duniani, wewe unasikia kiu ya kuomba. Unaanza kusikia tu kiu ya kumtafuta Mungu, kiu ya kuwa karibu na Mungu. Kule mbinguni kuna Kairos moment. Hebu sema Kairos moment. Yaani wakati wa fulani umetimia. Mbingu nzima inaanza kusema, jamani, wakati wa fulani umetimia. Malaika wote mbinguni wanaanza kujipanga kwa ajili ya wakati wa fulani. Wakati wa Eliza, wakati wa Jessica, ni wakati wa John sasa hivi. Ni wakati wa fulani kwa ajili ya jambo fulani. Inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni promotion, inaweza kuwa ni nafasi. Wakati wako ukifika, hata kama mashetani wa dunia yote wangekusanyika, hawawezi. Unanielewa? Wakati wako ukifika, ile inaitwa Kairos moment. Sema Kairos moment. Kwanza wakati wako ukifika, Mungu hapa duniani, kwa sababu Mungu anajua hawezi kukupa jambo mpaka uingie kwenye qualifications zake. Kwenye mambo ambayo Mungu hawezi kutenda duniani, kwanza hawezi kumpa mtu bila ya kuomba. Kwa sababu amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Amesema hamnavyo kwa sababu hamuombi.
Sasa Mungu anapotaka kukupa jambo anakujaza kiu ya kuomba. Unashangaa tunakuwa kama kichaa yani. Unajaa na kiu ya kuomba ya ajabu yani ya kumtafuta Mungu. Kumbe kule mbinguni ndio Kairos moment. Mbinguni wamesema jamani huu ni wakati wa fulani. Mbingu nzima inaanza kumwaga, sasa mwageni kwake, mwageni kwake, mwageni kwake. Vinaanza kushuka kutokea mbinguni, vinakuja lakini kwako. Watu wengine wazao shangaa, huyu ana ujanja fulani, mbona yeye tu? Ni Kairos moment kwake. Sasa tumesema hivi, ulipowadia utimilifu wa wakati, hebu sema ulipowadia utimilifu wa wakati. Nikuulize swali. Kwa nini Yesu hajazaliwa 1998? Juzi na sisi tuko hapa. Si Israeli ipo. Yesu angezaliwa 1998, si ndio Lakini haiwezekani kwa sababu ulipowadia utimilifu wa wakati Mungu akamtuma mwanae. Ina maana haikuwa wakati wa Ibrahimu, haikuwa wakati wa Isaka, wala wakati wa Yakobo, wala wakati wa Musa, wala wakati wa Elia, wala wakati wa Elisha, wala wakati wa Amosi, wala wakati wa Maika, wala wakati wa Malaki. Alikuwa anasubiri muda wake. Mbinguni walikuwa wanasubiri ni muda gani? Ila kwao tayari walishapanga. Ndio maana Yesu anaitwa mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Kile kwamba atakuja duniani, atakufa, atapigwa, atazikwa, atafufuka. Mbinguni tayari mchoro wanao. Mchoro wa baraka zako tayari mbinguni wanao. Si useme amen baraka? Nasema ile design. Mwambie wenzako design. Mwambie wenzako design. Yaani ile design ya baraka yako itakujaje? Itakuja kwa njia ipi? Tayari mbinguni wana mchoro mzima. Hawaungi michoro eti kuna mlango hapa. Wana mchoro mzima wa namna utakavyotoa. Wanajua na mchoro mzima. Ila sasa wanasubiri Kairos moment. Mwambie wenzako Kairos moment. Wanasubiri kwamba mpaka afike hapa. Akifika hapa anapata wakati wake. Sasa kipindi ambacho wewe unafikiri umekuja hapa kuombewa, sio? Yaani ile kiu ameisababisha Mungu. Umekutana na mtu amekwambia twende kanisani, twende kwenye maombi. Yule mtu ametumwa na Mungu bila yeye kujua. Ametumwa na Mungu akuvute kwenye wakati wako. Hebu sema wakati wako. Mwambie kila mtu na wakati wake. Sema kuna wakati wa kupoteza na kuna wakati wa kupata. Sasa wakati wa kupata unaitwa Kairos moment. Sasa wakati wa kupata ni kwamba mbingu inakuwa imesha design anachotakiwa apate mtu na kwa sababu ya kupata. Na mara nyingi mbingu inakuwa imedesign upate kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sikiliza, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Imesha design kwamba kipindi hiki Baraka Bihagazi atapata kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Pengine kuna watu majirani ambao walishakununia miaka mingi yani. Yaani kuna watu wamesambaza maneno juu yako kama upupu yani. Wanaposambaza yale maneno yananuka kabisa kila mahali, kama ambavyo ilikuwa imenuka harufu ya Lazaro kwamba amefariki mpaka anatoa na harufu hata hakuna kutoa jiwe, yani haiwezekani. Ndipo Yesu anakuja, Kairos moment ya Lazaro. Wanamwona Yesu anakuja sasa. Wanamuuliza Yesu kwamba unakwenda wapi mzee? Afadhali tena anamwambia kabisa, ungelikuwa hapa kaka yangu asingelikufa. Unakwenda wapi? Yesu anasema Kairos moment. Nasema wakati wangu mimi nikija mimi huwa hata kama nikikuta harufu hui inatoweka mara moja. Ukifika tu wakati nataka niongee na mtu, harufu yote iliyosambazwa kuhusu wewe kazini na mahala popote inatoa na yale inatoweka ghafla kwa jina la Yesu. Kila mtu hapa muda wake uliwahi kufika. Kuna wakati fulani uliona dalili zote kwamba naelekea kuolewa, uliona kabisa. Kuna wakati uliona dalili zote kwamba biashara inaelekea uliona kabisa dalili, umefahamiana na huyu na yule na huyu na yule, yani vitu vilikuwa sawa, unashangaa imekata. Na ukasema hivi kama basi nivyo nimehangaika jamani, ndio nimeishia hamna kitu kabisa, nimehangaika jamani, bosa nikae. Usikae. Waambie sio safari hii. Hebu sema sio safari hii. Safari hii nitapanda na safari hii nitavuna. Rudia tena. Nitapanda, rudia tena. Nitapanda safari hii na nitavuna safari hii. Nitapanda safari hii na nitavuna safari hii. Tachumbiwa safari hii na uchumbo utaishia ndoa. Nitanunua kiwanja safari hii na nitajenga nyumba. Safari hii nitapata visa na nitasafiri safari hii.
Not this time around. I command all the forces of darkness and powers of darkness to boom around in the name of Jesus. Hebu sema, not this time around. Sio this time.